changamka pa ama nitakuchoma kwa kitu. Ndio nilikuwa nakwambia tunafaa hiyo kitu tu. Yo man, hapa ni Brayo Billy, amunaweza niita Brian, ni msi wangu hapa Brian pia. Alafu si tuko hapa manze, hiyo ngoma imetokelezea ya Classic Nation, hiyo uwi manze iko pia iko mbaya inaweza mbaya ya man. Hiyo ngoma inaweza iko fit hiyo. Mbona wase wasikize hiyo ngoma? Hiyo ngoma iko na mistari naweza niko fit pia kwa shenye yenye imetumika hapo hivyo. Na tena pia iko na message fulani hapo manze. Kuna message mingi. Yeah man. Classic Nation, yeah. Blessings, blessings, blessings.